we shall need an altar. It shall be physical, but with a spiritual dimension. Leave your gift there before the altar. Now, I'm trying to think, kama inaachwa mbele ya madhabahu na uende. Kwa hivyo hakukua nawezi kwa kanisa. Kutiale naishi. Kwa hivyo kanisani ni mahali kunatakiwa kuwe na watu ambao ni. Mtu akikuja hapa ingie kwa chache. Na akuja na bahasha mnono. Arete taifa. Hakuna mtu akuja aweke hapa. Mungu anatarajia isiibiwe. Kwa sababu ya wale watu wake walio kanisani. Wameokoka. Amen. Go your way. First, be reconciled to your brother. Musikizane na ndugu yako. Na kusikizana na ndugu ina maana, an altar respects any sacrifice from a heart that forgives.